Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini imemunga mkono katibu wa UWT Joketi Mwegelo kwa kuchangia mifuko 20 ya saruji katika jitihada zake za kuhakikisha shule ya sekondari ya wasichana Korogwe inakuwa na uzio uliokamilika ili kuwezesha wanafunzi kuwa katika mazingira salama. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Korogwe mjini Mujibu Salimu Wandi akikabidhi mfuko wa saruji na risiti ya manunuzi, ishara ya makabidhiano ya mifuko hiyo 20, amesema wanaendelea kumunga mkono katibu wa UWT. Naomba nitumie fursa hii kuomba katibu wa UWT wa wilaya upeleke salamu kwa katibu mkuu kwamba jumuiya wazazi wa sisi wilaya Korogwe mjini tumeendelea kumunga mkono tangu kutangaza kwa mkurugenzi mpaka leo na sasa mifuko ya SMET imefika 20 na shilingi 5000. Na kwa maana hii sasa tunawasilisha hiyo mifuko iliyo tayari, fedha zilizo tayari na hizo ahadi kwako katibu wa wilaya wa UWT, tufikishie salamu zetu kwa katibu wa wilaya kama mshauri wa jumuiya ya wazazi wenye kazi ya sisi pale. Akizungumza kwa niaba ya katibu wa UWT Joketi Mwegelo, katibu wa jumuiya hiyo Korogwe mjini Sofia Mhina ameitaka jumuiya ya wazazi kuwa mabalozi wazuri wa kuchangia ujenzi wa uzio wa shule ya sekondari ya wasichana Korogwe. Naomba niwashukuru sana jumuiya ya wazazi wakiongozwa na mwenyekiti kamati ya utekelezaji pamoja na katibu wa wazazi wa wilaya kwa kitendo mkono katika mkuu wa UWT taifa hususan katika maslahi mapana ya kuwalinda watoto wetu wa Korogwe Girls. Ni ukweli sio kimbia, watoto hawa kama wasipokuwa na ulinzi, basi ni imani yangu kwamba wale wavuvi haramu wanaweza kwenda kuwaletea matatizo mengi na wasiku. Wanafunzi oye oye, mwenyekiti, nitapeleka salamu hizi, lakini pia ni waombe wote mnaokuwepo hapa muwe mabalozi kwa wengine kule, ili wazidi kuunga mkono juhudi hizi ambazo wamezifanya wazazi. Tutoe kwenye mifuko 20, basi angalau tufike hata kwenye mifuko 50. Makamu mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Korogwe Emmanuel Sende amesema, kwa niaba ya mkuu wangu wa shule napenda kutoa shukrani za dhati kwa kitendo kilichofanya cha kuunga mkono juhudi za uongozi wa shule katika kujenga uzio ili kuwalinda watoto wetu wa kike. Kweli mmeridhisha kwa kitendo nyenye wazazi na mnastahili kuwalea watoto wetu. Nashukuru sana mkuu wangu wa shule ameniambia nimlete salamu za pongezi kwenu. Nashukuru sana. Jumuiya ya wazazi CCM Korogwe mjini imetamka kutoa mifuko hiyo 20 ya saruji, mingine ikiwa imekamilika na mingine ni ahadi. Mimi ni Martin Mhina.